right at the beginning of the show. Here's the video of the week. Siwezi ishi maisha ya Catherine Dereva, mukimbiaji wa ulimwengu mzima, alipata mamilioni. Sasa mimi ni mwai kimbia wapi? Sasa mimi naanza kushinda na Catherine Dereva. Ama where she lives in Karen? Can I go and run near Karen? I can't. Mimi nakaa umuumu tu. Nakaa umuumu. So ndugu zangu, let's live within. That is our biggest problem. Ya mwisho, ya tatu, as I sit. Peer pressure. Najua wenzangu hapa wameanza kuniangalia wanacheka kwa sababu ni mambo tumezungumuza sana. Mambo ya peer pressure. Juzi kuna vijana wamepass out pale Kiganjo, hapa, January. Walipass out January, sahau nakutana nao kwa barabara, wanakimbia na Subaru. Amefanya kazi miezi ngapi? Amekimbia pale kwa benki, amechukua loan milioni tatu, anakimbia kununua Subaru. Na si ya ingine, ni ya kutisha IG. Wakati niko kwa barabara nikiendesha ka pick up yangu, huwa nataka kuni overtake, unaniwekea hazard. Sasa jameni, unatisha IG for what? Hii mambo ya peer pressure, tafadhali, itaharibu kazi yako. Na hata kwa, hata sisi wazee hapa, tuko na hiyo shida, hata sisi wazee, even at my level. Peer pressure. You remember I told you, when I became the IG, eh? When I became the IG, kwanza ikasemekana mimi ni accounting officer. I'm not the accounting officer. Accounting officer hako hapa banish. She sit at the summer. Wakati ikasemekana comment ya IG, hapa hako na pesa sote za polisi, sasa iku watu wanakuja kwa ofisi, Piers. Mpia Koome, watu unajua kwanza unaishi wapi. Amba, yata Karen. Sasa jameli, pahali nimeisha hata kama ni huku, nimekaa 22 years. Don't I enjoy my sleep? Another one came, akaniambia sasa hata video tunaona IG. Sasa wewe, hata as you go to Karen, huyu mke wako ni mzee kidogo, tafuta mwingine wa kwenda Karen. Huyu mwingine amekuwa mzee, acha huko.